Hiyo gari naona gari ingine hapa. Hii ni personal. Nakuuliza jina yako na sahi na kukatia ukiwa mdogo hapa nyinyi ndio mkizaza yaka mnaanza kuvasi kat ndogo mnatoa roho ya watu kwa sikuembe sasa yaka utaki kuitwa mali acha kuniringia na hata ni kama hukuenda shule nadhani sasa hiyo ni vangu nguo imeraruka moja gari ambao usimame kama umeshika chuma juu unaringa na utashika chuma wewe usingeenda na hiyo ya so ni ya so gani acha kuniletea mdomo mimi sikujui hata sikuwa nakutaka mimi niko na wife material. Wewe kwenda huko unaniambia nini? Umebeba gari ya Messi na bag ya Messi na uchezi football. Hata juu hujui hata swag. Hujui hata swag. Hii si bag ya wanawake hii na football ya World Cup. Nakuja hapo. Nakuhusumia. Nadhani hadi sasa umevaa raba hizo nadhani ni Christmas. Hii nguo inaweza kukoleza. Ngoja gari ambao huko, ngoja forward. Usonge hata karibu. Si ungeenda na Uber? Unaniambia kama nini? Usiniletee mimi sikujui. Ngoja mimi na ngoja gari na mguu sio mdomo sijasimama na mdomo. Na ngoja na mguu. Usiniletee ujinga mimi. Acha kuniletea. Unazatia nani? Una play hard to get kesho mnasema hakuna wanaume wa kuoa. Si ungekubali mtu. Wewe unaniambia nini? Acha hata niende mguu. Ngoja gari hapo. Ngoja mpaka ya 5 bomb. Yajua hata ya bao bado itakushinda. Acha unaringia nani? Acha niende mguu mimi. Tuende. Unakuja hapa na ngoja kunisumbua nini?